Good morning. Leo tunaendelea tena kusovu maswali yanayotoka katika mtihani wa Form 2 National Assessment. Na huu ni mtihani wa Form 2 kama tunavyoona 2021 Form 2 National Assessment. Sasa twende kwenye swali letu tuone jinsi gani tunaweza tukalisovu ili swali. Swali letu kama kawaida ni 5. Swali namba 5B hili hapa. Solve the quadratic equation x squared plus 7x plus 12 is equal to by factorization method. Tuone jinsi tutakavyosolve hili swali by factorization method. Na tushaona huko kwenye notes zetu jinsi ya factorize. Swali tunaandika hapa x square plus 7x plus 12 is equal to 0. Kufactorize ni sema unachukua a times c. A ni coefficient ya x square ambayo hapo ni ngapi? Ni moja. C ni hii constant yetu. Kwa hiyo maana yake hapa 1 times 12 ziko tu ngapi? 12. Alafu kuna b. B ni ngapi? B ziko tu 7. Tutafute two numbers. Tukizidisha hizo namba, sema number 1 times number 2 which is equal to 12. Number 1 plus number 2 iwe tupe ngapi? 7. Kwa haraka haraka tutafute factors za 12. 12 is equal to 2 times 6. 6 times is equal to 3 times ngapi? 2 tena. Itakuwa hivyo. Kwa hiyo tukichukua 6 unaona hii times 2. Unapata ngapi? 12. Sawa? Okay. Na tukichukua 6 plus 2 haitupi 7, ni tatizo, hawezi kukubali. Tafute namba nyingine. 12 ni 3 mara ngapi? Mara 4. Yani this times this, yani 3 times 4. 3 times 4 ni sasa na 12. 3 plus 4 is equal to 12. Kwa hiyo namba zetu ni 3 na 4. Kwa hiyo tunachukua tu hapa x square plus 3x plus 4x plus 12 is equal to 0. Tunaweka bracket hapa. Unaona? Kwa x tukitoa nje hapa ndio inabaki x plus 3 plus. Hapa tunaitoa nini hapa? Highest common factor ni 4. Ndio 4. Hapa itabaki x plus 3. Ona x plus 3, x plus 3. Ukiona zinafanana, ukiona zinakosana, unajua kuna tatizo hapo. Kwa hiyo sasa nasema x plus 3 bracket x plus 4 is equal to 0. Tukifika hapa, very simple, x plus 3 is equal to 0. Hapa ukisolve utapata x sawa sawa na ngapi? Negative 3. X plus 4 is equal to 0. Na hapa ukisolve x sawa na negative 4. Kwa majibu yetu ni x is equal to negative 3 au x is equal to negative 4. Kwa hiyo kitu cha msingi kwanza kuzitafuta two numbers. Na hapa pia unaweza ukatumia tu mbinu. Unaona hii 7. 7 usema 7 sawa 7 plus 1. Au 6 plus 1. Au 5 plus 2. Au 4 plus 3. Unaangalia. Hii times hii ni 7. Tuangalia hapa. Hii 12. Kwa hiyo unazichukua faster hizo namba zako. Sawa. Na itakuwa imeeleweka. Tuone swali lingine.
Swali lengine la quadratic equation, kama kawaida swali letu hili ni swali namba 5B la mwaka 2020 from two national assessment. Swali la 5B, maona swali hilo. Solve the quadratic equation, or solve the equation x square minus 10x plus 13 is equal to 0 by completing the square. Leave the answer in solved form. Tuliache katika form yake, sio lazima utoe majibu ya mwisho kabisa. Okay, sasa tusolve swali. Swali linasema, nitakata hapa, nitagawa hapa. Nasema x square minus 10x plus 13 koto 0. Jambo la kwanza ni kuihamisha hii. Kwa kwa x square minus 10x is equal to negative 13. Jambo la pili kwa adi hapa kitu ambacho kitaifanya hii upande huu wote kuwa nini? Perfect square. Tuna adi b over 2 bracket square. B ni ngapi? B ni negative 10. Kwa hiyo negative 10 divided by 2. Na yad. Negative 10 divided by 2 ni 5. Negative 5. Lakini tunai square. Tuki square hapa maana yake sasa itatupa 20 ngapi? 5. Kwa hiyo hapa kitu cha msingi tuna add tu. Plus 25 is equal to 13 negative, eh? Lakini plus 25 ili tuna balance equation yetu. Umeona hapa? Hii hapa tunai factorize. Tuki factorize hii, very simple, ni x plus b over a, no, b over 2 square. B over 2 square ndo hii 25, no, ndo hii 5, sorry, eh, hapa tunafanya b over 2 x, b over 2 hivi. Ndio nikuonyeshe hapa, sichanganye vitu, naifuta hii, ona eh? Tunasema hapa sasa na x plus b over 2. B ni negative 10 over 2. Kwa hiyo maana yake baada kuwa ni itakuwa minus 5. Itakuwa minus 5. Kwa hiyo hapa ni sana x minus 5 bracket square is equal to huku ni 13 au 25 minus ngapi? 13. Kwa hiyo x minus 5 bracket square sawa sawa na 14. Eh, now 12 inakuwa ni 12 hiyo. Yeah. Okay. Sasa fika hapa sana usema tunaweka tu under root. Na hapo sikuzo inakuwa plus au minus. Okay. Kwa hiyo x hapa na cancel, yeah? X minus 5 is equal to plus or minus root ya 12. Jibu la kwanza litakuwa sawa na x is equal to 5 plus root ya ngapi? Root ya 12, tunajifunza zaidi, plus ni sawa na 4 times ngapi? Hii 4 ni sawa na root ya 4 ni ngapi? Ni 2. Kwa sababu x is equal to 5 plus 2 root ya 3. Jibu letu la kwanza. O x is equal to 5 minus root ya 12. Kama kawaida x is sawa na 5 minus hii 12 ni 4 times 2. Kwa x is equal to 5 minus, oh, upper 3, sorry, ni 2, make 4 tukitoa nje ni 2, root ya ngapi? Ya 3. Kwa hiyo majibu yetu ndo haya. Na hii ndo inaitwa in solved form, sio lazima utafute root ya 2 ni. Kwa ukiangalia hapa nimefanya hili swali kwa lengo la kufundisha. Lakini swali kama hili unaweza ukalisolve kwa muda mfupi tu, haina haja kueleza mambo mengi. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe na kushare ili watu wengi wapate faida.